Yaani ndugu yangu, lazima tuambizane ukweli. Yaani lazima jehanamu uende. Hamna pepo ya mchezo kama unavyofikiria wewe. Uwe nani, uwe mchungaji, uwe shehe, uwe imamu, lakini lazima jehanamu utagusa tu. Lazima utaenda. Lazima utaenda, iwe isiwe, kwa sababu ya vitu ambavyo wewe unavifahamu. Lazima utaenda tu. Haupingi, hata kama uwe unaenda kanisani kila siku, hata kama uwe ni mchungaji, hata kama uwe askofu, lakini lazima jehanamu itakulamba. Hata kama, kwa sababu naijua mwenyewe, na siwezi nikaitaja. Sababu naijua mwenyewe na itakayo kupeleka unaijua. Kwa hiyo lazima uende. Hata mimi lazima nitaenda, hata we lazima uende motoni. Haukwepi kitu chochote, kwa sababu ya vitu unavyovitambua we mwenyewe. Lazima uende. Unajijua kabisa kwamba lazima hapa, lazima niende. Lazima, yani tuambizana hapo kweli. Karibuni tukutanie motoni.